Hi my darlings, karibu tena kwenye channel yetu ya Urembo. Naitwa Viviana. Kama wewe ni mpya, basi karibu katika ulimwengu wetu wa Urembo. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kusuka hizi goddess locks, hizi empress locks. Zina majina mengi sana lakini ni inspired. Mimi nimekuwa inspired na mwanadada anaitwa Teyana Teylor. Yeye ni mwanamziki na pia ni mwigizaji, lakini akikusukia hii nywele guys, unaenda like ding ding ding. Yani excitement, unajikuta kama yani unataka uzitoe kichwani kwako kiweke kichwani kwako. So yeah, I'm so excited kushare na nyinyi finally hii locks zitakuwa haziko neat but very So cha kwanza naenda kuchana nywele zangu kama ambavyo unaona. Hii nywele nilinyoa lakini imekuwa hapo, umeona nimeosha, imeshrink. So nimezichana nywele baada ya kuziosha, na sitokata mistari kwa kutumia kitana, sijui kunyoosha mistari iwambe. Hapana, hii ni very beginner friendly. Hata kama hujui kujisuka, hujui nini, ni style ambayo utaweza. Kwa chini nimekata mabutu size. Kwa hiyo naanza hapo chini, nitakachokifanya nasuka kwanza njia 3, alafu inayobaki nasuka njia 2 ili iwe rahisi wakati wa kuja kufumua. Na kwa nini nasuka njia 3? Ili iweze kushika vizuri na kukaza vizuri, na pia itasaidia nywele yangu kukua, kunyanyuka. So unaweza kuona nywele zangu nimesuka mabutu, umeona zimenyoka. Hii inasaidia hizi style ambazo unaanza na kusuka na njia 3 mabutu ndani, inakuza sana nywele zako. Za kwangu zimekuwa guys kama wewe ni mfuatiliaji wa video zangu unajua. So nywele ya kwanza nitatumia inaitwa Aloha, hii ni weaving. Na ya pili nitatumia hiyo Elsa. Zote unazipata Kariakoo wapenzi. Elsa sijui ni 2500, sijui ni 2000, sijui. And then weaving ya aina yote ambayo ina hiyo wimbi kama hilo, nitavikata vipisi. Kwa mostly unaweza ukaruka hii weaving ambayo natumia hii na kuonyesha sasa hivi, unaweza ukaachana nayo ukatumia tu Elsa na ile Aloha. Pia utahitaji kuwa na selfie, unaweza ukatumia nyeusi tupu, lakini mimi nimetaka karangi kidogo, nimetumia namba 33. Pia natumia hii jelly curls ambayo ni namba 1, rangi nyeusi. Kwa hiyo kwa nini natumia hizi nywele zote? Kwa sababu nataka texture kwenye nywele yangu. So nitaanza kuichambua hiyo selfie. Selfie inakupa texture fulani vya ulaini ambayo inakuwa rough fulani hivi ukija ukiichambua vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimetumia selfie. Unaweza kutumia nyeusi kama unataka locks zako ziwe nyeusi tupu. Na kwa nini nimetumia, so nimechanganya hapo ili nisikupoteze. Nimechanganya ile selfie, nimetumia nusu kwenye kile kinywele chake kizima nimechambua, nimetumia nusu. Na hiyo jelly curls nimetumia kipisi kimoja, nimeichambua na yenyewe nimeiweka. Kwa sababu nataka za kwangu ziwe nene, za Teyana za kwake kidogo nyembamba. Mimi napenda nywele zijae kichwani kwangu, unaweza kuweka nyembamba. Kama unaweka nyembamba, tumia nusu selfie, nusu jelly curls. And then Elsa unaiona hapo, hiyo michomozi hapo nimechota chembamba sana Elsa, hiyo rasta ya Elsa. Then kwa hiyo hapo nina selfie, nina Elsa na nina jelly curls. Elsa yenyewe ina wimbi, kwa hiyo itakuwa na ni ndefu kuliko hizi nyingine. Kwa hiyo tunataka huku chini tupate lile wimbi. Kwa hiyo nitaingiza kama hivyo kwa kutumia sindano ya crochet kama ambavyo unaona. Baada hapo upande mmoja nitaweka mrefu, upande mmoja nitaweka mfupi. Ule mrefu ndio utakuwa kama base yetu, unaona? Kwa hiyo nitachukua nywele yangu asilia, nitaiambatanisha na ule upande mrefu kama hivyo, umeona nimeshika na mkono wangu wa kushoto. Alafu nitachukua ile upande mfupi, unaona? Ule upande mfupi, hakikisha nywele inateleza hivyo, ina maana kwamba itakuwa haijashikamana na nywele zako kufanya kwamba nywele zako zikatike, zifungamane, okay? Then na wrap hivyo, nazungushia pale. Unapozungushia make sure haiko tight sana na haiko loose, okay? Kwa hiyo unazungushia kama hivyo, unaendelea kuzungushia pale na unakuwa kama unaivuta hivi na mkono ili kuisambaza vizuri. Kwa unazungushia. Option ya kwanza unaweza ukachukua, unaona ile upande mfupi, unaweza ukachomoa ile Elsa ambayo iko upande mfupi ukaiachilia ikawa kama wimbi ambayo litakuja litapepea tu likawa nje. Lakini option nyingine tutakuja kutumia ile weaving ambayo tumeikata kama una weaving ili vile vipisi, umeona hiyo, na kuja naingiza hapo sindano katikati ya msuko pale ambapo nataka wimbi langu likae, alafu nachomolea. Unaweza kutumia hapo kutumia ile weaving yako ya Aloha. Aloha ni ya kutoka kampuni ya Prima. And then nimekata kipisi kama hivyo, alafu nimekichomeka pale, then nitakibana hivi na mdomo, au kama una pini una vile viclip kule juu utabana huko kulingana na urefu wake. Then naendelea kusuka. Kwa hiyo kile kifundo kitakuwa katikati, naendelea kusuka kuvirigia hivyo. Ukiona rasta yako imeisha, unaongezea ili kuendelea mpaka ufike mwisho. Na ninapoongezea sometimes inategemea kama nataka rangi naongezea yote selfie kiduchu na jelly curls kidunchu. Kwa hiyo jelly curls na selfie ndo main character wetu
wahusika wakuu katika msuko wetu wa leo. And then au wengine ni kuongeza nakshi, ni kama viungo kwenye mboga, okay? Kwa hiyo Aloha na hiyo Elsa ni kama viungo. Kwa hiyo unaona inaongeza nakshi, kama ni kwenye mboga inaongeza ladha. Umeona? Kwa naendelea. Umeona hapo naendelea kutolea nywele. Hapo unaweza kutolea Elsa au kutolea rasta yote. Huko mbele sometimes unaweza kaongeza hata rasta zile za kawaida ambazo za kusukia kawaida, lakini iwe na texture ambayo sio ya mng'ao. Anyways, to stick kwenye rasta ambazo tumezitumia. Kama una maswali, please weka kwenye comment section, nitajibu maswali yote kwenye hii video kuhusiana na hii nywele. So naendelea kusokota hivyo kama ambavyo unaona mpaka nifike mwisho. Kwa hiyo unaona huko chini unaiona ile Elsa ndio itakuwa imebaki ndefu. Kwa hiyo utasuka mpaka itakapoishia ile selfie na ile jelly curls itakapoishia. Kwa hiyo utaachia sasa huku mwishoni, utaachia Elsa ikiwa yenyewe sasa kawimbi kake ndo kananing'inia. Na kama unaona unataka wimbi ambalo liko tight zaidi, unaweza huku mwishoni ukatumia ile njia ambayo tumeattach ile piece cha weaving kule juu, ukatumia hiyo njia kwenye mkia hapo ambapo unaweza kaanzia hapo ukaingizia ukaingizia ile weaving nyingine. Unaweza kutumia ile Aloha wimbi lake lipo tight. Kwa hiyo mimi sehemu nyingine nimeacha Elsa ining'inie huku chini kwenye mkia iishie. Sehemu nyingine nimeongezea ile Aloha, nimeiweka pia huku chini kwa sababu nataka wimbi zijichanganye, niwe na texture tofauti. So ukiishia mwisho unachukua sindano yako ya crochet, unaingiza humo katikati ya msuko, unaingiza na kutoa, inafanya nywele yako au rasta zako zishikamane vizuri, zisifumuke, inakuwa kama unailock hivi. Umeona? Kwa unaona sasa hapo msuko wetu utakuwa umekaa vizuri. Hautoishia hapo. Ili kupata ule muonekano wa rough, locks zako ziwe rough ambazo haziko neat, nachukua brush kama hiyo. Unaweza kuchukua brush ya viatu au hata mswaki, unasugua taratibu, unakuwa kama unachana hivi kwa kupalaza kwenye rasta yako mpaka utakaporidhika na urafu wake. Umeona hapo zimekuwa rough. Umeona kwa nywele kananing'inia huko chini na kule juu kuna zile wimbi zinaning'inia. Umeona? Yes. Kwa hiyo utaendelea, unakuwa unazichana mpaka upate muonekano ambao unautaka. Kwa unachana tu, yani napalaza kwenye hiyo weaving na usikandamize sana. Na kuonyesha tena jinsi ya kupalaza kama hivyo. Umeona inapalaza chini na juu, kwenda chini, kwenda chini, kwenda juu, kwenda chini, kwenda juu, haukazi kama mpo nimekuonyesha hapo. Kwa hiyo naendelea nayo wapenzi. Nitaweka style nyingi sana ambazo ziko very classy, very yani zinakuwa ziko unique na zinakufanya unaonekana kama mdada fulani hivi mwenye hadhi, mwenye nywele ambayo iko unique. Trust me, utazipenda. Alafu kwa kulingana na rasta ambazo nimezitumia, hii nywele ni nyepesi mno, japo nimeweka manene na ni nyingi, lakini ni nyepesi kuliko maelezo. Then natumia mousse kama hivyo, ile ya povu, unaweza kupata kwenye maduka ya Urembo, Kariakoo au Mwenge, inauzwa sijui ni 10,000 au haizidi 12,000. Unakuwa unapaka. Umeona? Mimi napaka hii kila baada ya muda nikiona nywele zangu zimefuba napaka. Nimelaza hivyo baby hair hapo. Vya mbele nitaweka video, kama mnataka video ya kulaza baby hair na nini nimetumia, weka comment hapo chini. So naendelea kuzipalaza huku juu huku mbele ili ziwe rough, kwa sababu ndio main theme ya nywele yetu. So mpaka hapo niko vizuri. Nimeipenda hii nywele, nimependa kwa sababu ni nyepesi, nimependa kwa sababu iko unique, nimeipenda hii nywele kwa sababu ina muonekano ambao ni mzuri tena. Nimepata texture mbalimbali, unaweza kaona ziko very rough kama zimesukwa mwezi uliopita. You get it, okay? Yeah. So baada ya hapo sasa utastyle nywele zako vivyo, unaweza kaachia, unaweza kabana hivyo, nyingine ukaachia. Nimefanya pia video ya hii makeup kama mnataka kuona, hapo nimekuonyesha kwa ukaribu zilivyo rough, zinaonekana vizuri. Video ya makeup kama mnataka pia comment down below. Nikiona comment nyingi ndo naweka video ya makeup na video ya kulaza malaika. So thank you for watching. Tukutane kwenye video ijayo wapenzi, nawapenda sana. Usisahau kusubscribe na kuacha comment na like. Bye.